mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Pastor James Mugunda. Na ningependa kukaribisha kwa YouTube channel yangu ambayo itakuwa ina mafundisho tofauti. Mafundisho ya kwanza yatakuwa ni unabii. Unabii kwa mambo ambayo yamekwisha pita, yanayo timika hivi sasa, na yale ambayo tunatarajia kutimia hivi karibuni. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo na vitabu vingine pia vya unabii katika Biblia. Na pia tutakuwa na injili mahubiri ambayo pia yatakuwa ni injili ambayo yanaleta tumaini, maana tuishi katika ulimwengu ambao tumaini inapotea. Mafundisho ya uchambuzi wa Biblia. Tutakuwa tunachukua topics ambazo zimeleta utatanishi katika ulimwengu wa kiroho siku ya leo, tuweze kuyachambua ili tuweze kujua ukweli uko wapi. Kwa hivyo naomba ya kwamba uweze kusubscribe kwa YouTube channel hii ili injili hii iweze kufikia watu wengi na watu wengi waweze kuokolewa. Ningependa niweze kufungua kwa kitabu cha Ufunuo 14 fungu lake la 6 na la 7 ambao ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Kabla tusome nitainukuu, hebu tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya mtazamaji ambaye anayesikia ujumbe huu siku ya leo. Naomba uweze kumwezesha kuelewa kupitia kwa Roho Mtakatifu unapotufundisha ukinitumia kama chombo, katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Amen. Ufunuo 14 fungu la 6 na la 7. Yohana anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiduka katikati ya bingu mwenye injili ya milele, ili hawahubiri wote wakao juu ya inchi, kila kabila, lugha, taifa na jamaa. Na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa kuwa saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye alizifanya bingu na inchi na bahari na chemchemi zote za maji. Ujumbe wa malaika wa kwanza katika Biblia, malaika ni mtume ambaye ametumwa. Kwa hivyo ujumbe huu ni kwa wote ambao wametumwa. Kwa hivyo mimi nimetumwa, na mimi na pia nakualika kwamba wewe pia uweze kuwa mtumwa. Ndio maana tunaomba tuweze kushirikiana kwa kupeleka injili hii. Yona sema malaika huyu anaruka katikati ya bingu. Kwa nini anaruka katikati ya bingu? Kumaanisha kwamba injili hii inafaa kupelekwa kwa haraka. Kwa maana kitu ambacho kinaruka inaenda kwa upesi. Ndio maana malaika hatembei, maana malaika akimbii, lakini anaruka. Kumaanisha kwamba mpendwa, injili hii ya milele inafaa kupelekwa kwa haraka, kwa maana muda unayoyoma, mwisho wa ulimwengu umekaribia. Sema kwamba ni injili ya milele, the everlasting gospel. Kumaanisha kwamba ni injili ile ile ambayo imekuwa ni ya wokovu tangu mwanzo mwanadamu alipoanguka katika bustani mwa Edeni. Injili ile ile ambayo ilimuokoa Adamu na Hawa ni injili hiyo hiyo ambayo imekuwa ikiokoa wanadamu wote, na inatokuwa pia sisi katika ulimwengu wa leo hata mwisho wa dahari. Na injili hii inahubiriwa kwa kila lugha, taifa, jamaa na kabila. Kumaanisha kwamba makabila yote ulimwenguni, lugha zote ulimwenguni na taifa zote ulimwenguni wanafaa kusikia ujumbe huu. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 24 fungu la 14 ya kwamba na habari hii njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, liwe ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakuja. Mpendwa, ningependa uweze kujua kwamba Yesu hawezi kuja kabla injili hii ya ufalme haijafikia watu wote. Ndio maana imefika wakati ambapo kwa sababu ya ongezeko ya maarifa, kama vile ambavyo tunavyotumia sasa YouTube, ya kwamba tuweze kushirikiana, tuweze kufanya injili hii iweze kufikia mataifa yote, lugha zote, kabila zote, na kila mtu aweze kusikia, liwe ushuhuda, na hapo ndipo Yesu atakapokuja. Inasema katika fungu la saba injili ya kwamba inasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Katika mafundisho ambayo tutakuwa nayo katika channel hii, tutakuja kuangalia
kila kipengele inamaanisha nini? Sema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Je, kumcha Mungu ni nini? Na je, kumtukuza Mungu ni nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tutakuja kuangalia saa ya hukumu ya Mungu hii ambayo inayozungumzia inamozungumzwa katika ujumbe leko wa kwanza. Je, saa ya hukumu ya Mungu hii inamaanisha nini? Utakuja kugundua pamoja nami ya kwamba kumbe saa ya hukumu ya Mungu kwa yule ambaye ameokoka ni injili ambayo inaleta tumaini, si injili ya kuleta vitisho. Kwa maana mtu ambaye ameokoka amemjua Mungu, anaposikia kuhusu hukumu ya Mungu anajua kwamba hiyo ni wokovu kwa mtu wa Mungu. Lakini kwa yule ambaye hajamjua Mungu inakuwa ni tishio. Nasema kwamba kwa kuwa saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na inchi na bahari na chemichemi zote za maji. Malaika wa kwanza jumba yake inamalizikia kusema kwamba tuweze kumsujudu yeye. Yani nani? Mungu. Na si Mungu tu, Mungu ambaye ni muumbaji. Twaishi ulimwengu wa leo ambao watu wanaabudu vitu tofauti. Kila mtu anajitokeza tu na kuanza kuabudu kitu chochote ambacho anaona chema aweze kukiabudu. Lakini Mungu asema kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba mbingu na inchi na bahari na chemichemi zote za maji. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, naomba nikuwakilie kwa njia ya pekee ya kwamba tuweze kusaidiana katika kazi hii ya kufanya injili iweze kufikia watu wengi. Utafanya nini? Unapo subscribe kwa YouTube channel hii, utawezesha ya kwamba injili hii iweze kufikia jirani yako, iweze kufikia rafiki yako, iweze kufikia tandugu yako, iweze kufikia mtu yote ambaye pia atakapofungua na kusikia ujumbe huu itakuwa ni wokovu kwake. Naomba Mungu akubariki sana unapojiunga pamoja nami na tunaposhirikiana kwa kupeleka injili ya malaika watatu katika ulimwengu kote. Mungu nakubariki katika jina la Yesu. Amen. Hebu nikuombee. Baba, asante kwa sababu ya kukubali kunitumia. Na pia asante kwa sababu ya kufanya maarifa iweze kuongezeka. Asante kwa sababu ya ndugu dada ambaye pia amekubali tuweze kushirikiana kwa kupeleka injili hii. Naomba Mungu, jinsi ambavyo umekubali tufungue YouTube channel hii, iweze kuwa ni njia ya kufikia wengi jinsi unavyotaka, na utakuwa unatutumia na kupatia maneno ya kuzungumza si na kufundisha watoto wako katika jina la Yesu aliyebariki. Amen. Mfalme wangu pale kwenye njia.